Nimuite mkubwa wangu ndani ya bunge la Senate na ni pia ni seneta wa county jirani ya Kilifi, jaji mstaafu Stuart Mazayo, aje ahutubie umati huu. Karibu sana. Asante ndugu yangu Edwin Sifuna. Tana River hoye! Tana River hoye! Mimi kwanza nataka kuwashukuru sana nyinyi watu wa Tana River, kwa sababu nyinyi ndio kama nguzo yetu na sisi ndio kama nguzo yenu. Sisi ni majirani na tunatembea njia moja. Kitu nataka kusema ya kwamba mimi kama seneta wa Kilifi ninaungana na nyinyi katika hafla hii. Hii hafla ni muhimu sana kwa sababu chama chetu cha ODM ambacho kinaongozwa na baba Raila Amolo Odinga ni chama ambacho kina watu wengi ndani ya Kenya mzima, na ni chama ambacho kina demokrasia. Kwa hiyo sisi tukiwa hapa Tana River, mimi naona hapa Tana River ni kama nyumbani kabisa. Huyu ndugu yangu huyu posta, yeye tuko naye kila siku kule. Kwa hiyo mimi nataka kuambia ndugu zangu wa Tana River, nyote mlioko hapa na wale walioko huko nyumbani, wote muweze kuambia waingie ndani ya chama cha ODM. Tumeelewana? Mimi sitakuwa mtu sitaongea kwa muda mrefu. Nataka niachilie hapo. Lakini kitu kimoja tunataka kusema. Naam. Ni kwamba kama vile mnavyoelewa, sheria hairuhusu hizi nyumba tatu ambazo ziko katika msingi wa katiba. Ukiangalia bunge la kitaifa na ukiangalia mahakama na ukiangalia utawala, hizi ni nyumba tatu ambazo zinaendesha serikali, na hakuna hata nyumba moja inatakikana ikunjwe na mwingine. Lakini hivi juzi tumeona tabia ambazo hazifai hata kidogo. Hakuna mahali popote katika ulimwengu mahakama inakuwa chini ya uongozi wa chumba chochote katika hivi leo atajie vitu vitatu. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba huyu anaitwa Martha Koome, huyu mama si tunamheshimu sana yeye kwa sababu ni Chief Justice, lakini amekosea watu wa Kenya kwa sababu ya kuungana na utawala. Sisi tunasema wao wakae kando na utawala ukae kando na bunge likae kando, wote waweze kufanya kazi katika hii serikali. Kwa hiyo aliyofanya huyo mama ni makosa makubwa sana, na amepoteza imani ya Wakenya wote. Upuzi kama huo sisi hatutaki kusikia hata kidogo, na wala hii iwe ya mwisho. Hatuna haja tena yeye ashirikiane na utawala. Kwa hiyo mimi nataka kuachia hapo nikiwatakia kila laheri ndugu zangu wa Tana River. Asante. Asante sana. Asante sana mheshimiwa seneta. Kwa sasa nataka tuende kwa haraka nimkaribishe naibu wa gavana wa jimbo hili la Tana River aje azungumze, kisha utatukaribishia gavana wa hapa achukue program kuanzia pale. Asante sana. His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga na viongozi alioandamana na wao, nafikiri mimi si nitaongea chochote, bali ni kumkaribisha tu gavana aongee na nini kwa sababu ya wakati. Sababu wakati ni mchache, nikianza kuongea labda tutaendelea kuchelewa zaidi. Kwa hivyo yangu ni kumkaribisha tu gavana wa Tana River. Haya, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Haya, karibu sana Your Excellency. Sawa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio na rais wetu wa chama cha ODM, naibu wa chama Mheshimiwa Paranya, gavana wa Mombasa Abdul Swamad, na wageni wote wale mmekuja, nataka nichukue fursa hii kwanza nimwalike ndugu yangu wa zamani, tumekuwa naye bungeni na nimeona nafikiri mara yake ya kwanza kuja Tana River hii, Mheshimiwa Kizito, uje uongee na watu watana kidogo, wasalimie ndio niendelee na mambo. Karibu sana mheshimiwa. Okay. Haya. ODM.
watu wa Tana River ODM. Basi mimi ndio huyu naitwa Justus Kizito, nimekuwa mjumbe wa Shinyalu na tumekuwa na dado kodhana huyu, tumekuwa na kodhana kwa bunge. Alikuwa mtu mzuri, tulifanya naye kazi vizuri sana. Na bwana gavana nimeaikuwa hapa, hii ni mara yangu ya pili tumetembea huku. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kutoka Kakamega mbio mbio ili nije nijue hapa namna gani. Je, nyinyi mungali ndani ya ODM? Tungali ndani ya ODM? Tungali ndani hapo? Tungali nyuma ya baba? Tungali nyuma ya baba Raila Amolo Odinga? Na mnajua kwamba Odinga ndio mkombozi wetu? Tunajua hayo. Uchafu wote ambao unasikia unaendelea kati ya mahakama na executive, mnajua Raila ndiye anaweza komesha hiyo. Kwa hivyo sisi pa kwa hapo tuna condemn hiyo. Tunasema tunataka Kenya iheshimu three arms of the government. Hatutaki mambo ya watu kuingilia hii, waingilie bunge. Sasa bunge wameiteka nyara, sasa wameanza kuingilia mahakama. Hilo ni swala ambalo hatutakubali sisi kama wa Kenya. Na mheshimiwa Ruto, nafikiri ukiendelea hivyo utakuwa rais mbaya zaidi ambaye alindafia na arms of government zote. Na hiyo haitakubalika. Kwanza pia nimekuja hapa kuwauliza, nyinyi mumerejesa kutosha kama watu wa ODM? Tafadhali nataka turejesi, naomba hapa turejesi kwa namba mingi zaidi, ili baba akija hapa awe na majeshi yake kila mahali. Hiyo itakuwa sawa? Hiyo itakuwa sawa? Kwa hivyo nimeleta salamu kutoka Kakamega, mnazikubali? Na kule Kakamega nafikiri hiyo nyumba ingine imevunjika. Hawa watu wameanza kuminika kwetu kabisa. Si mnaona Oparanya akireceive hawa watu? Mnaona Kakamega deputy party leader Wycliffe ambaye Oparanya asubuhi jioni watu wanakuja kwake wanataka kudefect. Na sisi tumesema Kakamega ama Western Province, sisi tuko kule kama watu wa baba wa mkono wa kuhakikisha kwamba tumengarisha ili baba aende state house asaidie watu wetu. Sio ni sawa? Tunataka baba aende state house. Tunataka baba aende state house. Baba, watu hata kule Western wanasema urais ni wewe, hakuna kuregarega, unaenda mbele wakati huu. Tuko tayari, ule wizi tunaenda kuwachunga na tuwapeleke mahali wanataka kwenda. Kwa hivyo haya ni kwa haya machache nataka kusema asanteni. Na naweza rudisha salamu? Niwaambie nyinyi watu wa baba. Basi narudisha hizo salamu kwa asanteni sana. Asante mheshimiwa, nataka nimtambue mheshimiwa Saddam ambaye alipigania kiti cha ubunge kule Bura. Saddam, mheshimiwa Saddam. Mheshimiwa, meanwhile wakati tunangojea mheshimiwa Saddam, hapa tulikuwa tuwe na mheshimiwa Ali Wario aliyashaka yule wa Garseni, lakini kwa sababu ya mambo hangeweza kuepuka hajaweza kufika leo. Kwa hiyo alisema niseme apology yake in public, ingawaje tulikuwa tumeisema kule kwa kikao chetu. Mheshimiwa Saddam umefika? Saddam, mheshimiwa Saddam bado hajafika eh? Alienda wapi tena? Niliona hiyo kichwa nikafikiria ni kichwa yake hiyo ilikuwa inakuja. Basi akija tumpatie nafasi ya wasalimie. Mheshimiwa kinara wetu wa chama mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pia hapa niko na mheshimiwa gavana Abdul Somad, gavana wa Lamu, nataka nimpatie nafasi aongee. Mombasa sio Lamu, hata Lamu ni yetu bwana dere. Mheshimiwa wa Mombasa aweze kusema mambo machache. Karibu sana mheshimiwa.